Ngamwambia unamwona jamaa analia wewe hapo huyo. Ngoja tukamhoji kwanza analia nini, umeelewa? Kuja pale mwanangu tumemhoji, tunakumbuka alichokisema. Asema da, wewe wanangu wewe, wewe wanangu maisha ya magumu kinyama. Sisi tukamwambiaje maisha yakiwa magumu, maisha yakiwa magumu, achana nayo fanya issue zingine. Au unasemaje mwanangu? Maisha yakiwa magumu unaachana nayo unafanya issue zingine. Yaani maisha yakiwa tu magumu tu achana nayo fanya ishi zingine. Chochote kinachokuwa kigumu unaachana nacho unafanya kingine. Sasa na maisha yakiwa magumu unaachana nayo unafanya ishu zingine. So unalialia mtoto wa kiume. Umeelewa? Sasa wewe unalia uende naye akilia itakuwa jamii itamfikiriaje? Hivi sura hii hapa unapoiona ikilia. Inachukua tu pap inalia pap. Ha, watoto mbona wanazilai one time? Afu unalialia kuhusu maisha magumu. Hawa ndio wakulialia hawa. Wewe hawa akilia Mungu mwenyewe la ana blessi. Kofia hapo tukajinyonge. Ah, unaambiwa msanii bwana inatakiwa awe mbunifu. Hakuna kitu kibaya kwenye game la sanaa kujirudia. Ni mwenyewe hapa nakosaga tu muda, lakini simu yangu ina vitu kibao kibao. Kwa sababu kuna wakati nasemaga hivi hichi kitu nikikifanya. Kwa sababu sanaa ya comedy inatakiwa uforce kitu ambacho hakiwezekani kwenye maisha ya kawaida. Yaani watu wa comedy wanafanya vitu ambavyo haviwezekani tu kufanyika. Sawa. Lakini sisi tunafanya ili iwezekane kufanyika pasipowezekana kufanyika. Na ndio maana unakuta comedy inaenda vice versa. Yani kama redio inataka itolee sauti huku, basi inabidi itolee sauti huku, lakini hiyo kwa maisha ya kawaida haiwezekani. Sawa sawa. Kwa hiyo mawazo fulani yanakujaga tu one time pap, unajua unaweza ukalala unaamuka na jambo kwamba ila hapa ili hili sipoje moja nilizibue moja kwa moja. Nilikizibuliwa kama hivyo nilipo hewani mara wote kwenye wala kwa makota bwana. Unaona bwana, mimi kama mwanamke baba. Yeah.